Suspect ametoroka. Hapa tumefika akiwa hakuna security. Tumefika tukiwa wasasi wa hii shule, wakaji wa karibu. Tumefika hapa hakuna security ilikuwa inaendelea. Sasa tukapata tu mwenye amekata mtoto mwingine ametoroka. So hapa security, tumelia security, lakini sasa anataka, sijui kama anataka tukuje tupepe maiti hapa. Hiyo ni kitu tunataka ministry atusikie tafadhali. Tafadhali tunasema hii shule isikuwe kinjijo. Na hiyo amkia asubuhi ya leo. Naitwa Monica Tangus, mimi ni mwenyeji wa hapa. Tumeraukia asubuhi mayoyo ya watoto wetu, kitu ambacho hatujafurahia. Hii kitu haijafurahisha kila mtu. Saizi ukituona kila mtu amewacha kazi zake, amekuja kusikiliza, kuelewa nini kinaendelea hasa. Na sisi kama wazazi hatupendi hivi. Kila mtu pengine angekuwa amerauka kutafutia watoto wake chakula, lakini imebidi tujue nini inaendelea. Sasa sisi tunaomboleza hata kama hatujaelewa chenye kimeendelea kwa mgonjwa wetu mwenye ako hospitalini, lakini tuko na kilio sana, hatujafurahia. Tunatarajia wenye wanahusika na mambo ya elimu watakuja kushughulikia, watueleze nini kinaendelea, kwa sababu hapa tunaona sio mahali pazuri tena kwa watoto wetu. Hatuoni kama inafaa tena tulete watoto wetu kwa sababu it's not safe. Tunaogopa sana sana mzazi kutokuachilia mtoto asubuhi akuje hapa. Unaona hapa ni kama umeleta mtoto kwa kichinjio. Ndio sasa tulikuwa tunaomba serikali na wahusika ambao wanastahili kuwa wanashughulikia hiyo upande huu waone nini kinafaa, kwa sababu hatuna furaha sana. Ni kama sina mengi. Na jina ni Roti Robert. Tumeamuka kwa tumekuwa na shida hapa asubuhi. Tumeamuka kwa mayowe. Tumeipata wanafunzi wakipiga mayoya, mmoja alikuwa amekatwa, ilikuwa saa 1:30 asubuhi. Ndio hiyo shida ndio ilianza asubuhi. Hii shule ilianza kuwa na hiyo shida ya indiscipline kuanzia mwaka jana. Shida sasa imekuwa kwa hii shule, discipline hakuna. Tuliambia Ministry of Education wafuatilie shida, lakini hawaku fuatilia hivyo. Sio mara ya kwanza. Iko siku nyingine tulisikia duru ikipigwa na wanafunzi, lakini hawakufuatilia vile tulikuwa tumeita tukiwa wananchi wa hii shule. Ilikuwa saa 1:30 asubuhi. Msichana alikatwa na mfulana. Tuseme sasa ndio walimu ama mtu mwenye anashughulikia wanafunzi akuhaki hapa karibu na wanafunzi. Hiyo ni shida yenye iko kwa shule. Mimi ni mkaji wa Kiptobit. Tumekuwa hapa na wakaji wa Kiptobit. Asubuhi tumeamkiwa na mayowe asubuhi na watoto wa shule. Tukakuja tukapata watoto wanapiga nduru, kuna mmoja wao amekatakatwa na panga. Sasa tukapa kwa kilio kubwa kuhusu watoto wetu wenye tunalete kwa kuja shule, lakini tunapata hapa imekuwa kichinjio. Mara mingi tumelia kuhusu maneno ya security hapa Kiptobit, lakini hakuna usaidizi wote kutoka Ministry of Education yenye ametusaidia. Sasa tumesema wacha tuite watu wa media atusaidie, atufikishie mali itafika, cause watoto wetu tumeweka hapa wasome, wasikue ya kuja achinjwe. So hii si mara ya kwanza watoto wetu tukuje ikiwa imepigwa nduru. Kuna wakati imepigwa nduru saa 3 usiku, tukakuja tukapata hata hakuna security, hakuna mwalimu yote, tukapata watoto wametambaa. Kuna mtu aliruka fence na akataka kuingia dormitory ya wasichana, ndio tukapata watoto wametoka wamepiga nduru. Sasa hii hapa imekuwa insecurity. Sasa tu kilio chetu ni kwa ministry. Hiyo kilio yote tumefikisha kwa ministry, lakini hakuna tofauti yoyote, hakuna changes yenye imetokea. Sasa hiyo ni kilio kubwa. Tunataka ministry kama imesindikana isikue hapa shule, hakuna haja watoto wetu tulete shule akuja achinjiwe hapa. Hiyo ni kitu kilio chenye tumefanya tukue hapa.
Kama imesindikana izikuwe shule, tunaomba ifungwe. Hakuna haja watoto wakuje achinjwe hapa. Tumefikisha kwa ministry, tumefikisha kwa board, na hakuna kitu yote yenye imefanyika. Chameni, watoto wetu izikuwe mambo ya kukuja kuchinjiwa hapa. Vile tunaongea tujui hiyo mtoto amekatakatwa amefikisha wapi. Tunaombea tu apate matibabu mzuri. Hiyo ni kilio chetu. Ministry. Members of the press. Kwa majina naitwa Kibet Piamda. I'm the resident of Kiptobit. And we want to thank you for your coming. Because this is the right platform we want to deliver this message to the ministry. Hope you have received all the informations here from my predecessors. So I just want to conclude by saying one or two. One, we want to call upon the ministry. This is now the demands we are giving to the ministry. We are calling upon the ministry with immediate effect to close this school. Because the security of the remaining students is highly paramount. So we want to close for a while so that we can find the incident which happened. Secondly, the board, which is the management of this school, we call upon the ministry also to act, to disband the whole management, starting from the chair to the whole board, so that we can highlight few or three issues we have in this school. Last but not the least, the learning, this institution, we have the learning conducive environment, it is in a pathetic conditions, so it is not conducive for the learners to learn. So earlier tulikubali watoto wasome, and then we were not caring about the outcome of the results of the school. But now the security of the student, now we are crying. So we are calling the ministry kindly, if you cannot act, we are giving them ultimatum of 24 hours. If they are not acting, we are coming as the community to close this school if they are not acting. So that those are the irreducible maximum. So we thank you, members, and I can give the chance to another person to. Thank you very much. I'm Felix Langati of Sahel Services, County Government of Bomet. Today at around 7:30 a.m. We received a patient who is a student in one of our local primary school called Kiptobit Secondary, a female student who is in form 3 and sustained serious injuries on the left side of her head and the neck. She also sustained some serious injuries on left hand and on her back. So when she arrived here, she was not in a very stable condition. So she was first assisted in a casualty area, and then she was wheeled down to our theater, where multidisciplinary approach was applied. We had our doctors of different specialty, because she needed attention on her collar, on her neck, and she needed attention again on her dental formula, because it was also seriously affected, and on the side of her arm. So she has been assisted, and as we are talking now, she has just been wheeled and from our theater to our HDU center, where she is currently receiving treatment. She is on a very stable condition. The information we are gathering further is that the injuries were inflicted to her by a high school boyfriend who is a form 4 student, and we have tried the matter has been reported to the police, and we are told that the young man is still on the run. So what we want to urge our students who are in school is that first they need to basically concentrate on their studies, and because these are very unfortunate incidences coming especially just a day after the opening of the schools. We all know that there was the Kubet strike that was called off yesterday, and we believe that these students started reporting back yesterday.
and this was their first learning day. So it's very unfortunate that on the first learning day of the Tata, which is very critical for even that boy who is in form four, that they are coming to the school with a mindset of causing very grievous harms to their fellow students. So we are really pleading with our students to concentrate on their studies, because it's hardly 3 months and they love all the time to chase anyone that they want to chase. But as for now, we want to encourage them and to really appeal that they concentrate on their studies. Thank you very much.